tafadhali naomba please kindly review my KCSE exam papers. Juu kulingana na result zangu za KCSE zenye nimeona leo. Mimi nimeona walimonya limark mtihani zangu hawakuwa kini. Aki hawakuwa kini. Juu mimi KCSE nilifanya carelessly ndio nianguke nisiende university. Lakini leo nimeona result zangu za KCSE naona ati niko na B+. B+ kiaje? Nafanya hiyo mtihani nilifanya carelessly ndio nianguke. Kama composition niliandika na Kikuyu. English yenyewe nikajibu pia na Kikuyu. Alafu nakuja napata English mmeniwekea C minor kiaje? Siari nayo nikajibu na Kiislamu napata siari mmeniwekea A. Kiaje? Insha nayo niliandika methali za Kichina. Shunginga ngugi yangi. Chingia uwe yangu mihi ukuta umizahi mkonowe. Vitu kama hizo. Alafu Kiswahili mnaniandikia ati niko na B minor. Kiaje? Acheni kunienjoy pia nyinyi. Kwa hivyo serikali naomba please review my KCSE examination papers. Juu hawa walimaka wako wakini. Hata principal wa shule yetu ameshtuka kuona timi niko na B+ naongoza shule mzima na B+. Ameshtuka. Anasema ati ni uchawi. Juu tangu niingie form 1 nimekuwa nikipata D. D D juu naishi Dandora. Sasa hiyo watu wa Dandora wamenikasirikia juu sikuwa represent kwa result zangu za KCSE. Waniambia juu nilipata B nikaishi Buruburu ama Burundi. Kwa hivyo serikali inawaomba mimi si B, mimi si material wa B, B+. Review my examination. Review my examination tafadhali juu mimi siendi university. Mimi si mtu wa B+, mimi si mtu wa B. Kindly review my examination. Mimi siendi university. Review examination yangu napata aje B? Napata aje B hapana. Mimi nilikuwa nifike form 4 nikauza miwa. So review my examination. Na najua baba wewe ndio umelipa na siendi university. Ati B. Mimi ni mtu wa D. D for dog. Doggy. Hello. Palma. Bana usikijo ni kuatembea mtani napata tipost yangu wanted. Sindio? Ni kama tukibaiza kuku nilionekana bana. Hapa siwezi enda kujificha Palma, najificha kiaje? Wao skin nimekio price ya 200,000. Sasa nafikiria kutoa hii poster nijipeleke police station niwaambie nimejipata. Wanipatie 200k. Sikatai, wanaweza nishika nipeleke kwa koti lakini nitapigwa fine ya dongapi? Ya 100,000. Na nitakuwa nimepatia 200,000 joku jipeleka police station. Sindio sasa ndakipia 100k. Sikiza Palma, hii uniform imetokea buda, nimekio price ya nduthi bana, niko na value. Sasa basi, wata chekia, weka mkwa koti. Sasa, tafta maloya ndo alipa. Sindio, dhau dhau. Wazi, mini mwamoka. Acha njipeleke yo police station, kwa niko nini, uniform. Naenda kuambia nimejishika, I wish nige kuwa na pingu. Acha njishike mashati. Kadusko, you are under arrest. Ndio mkubwa, tuende. Kamete, I'm coming. Hii kesi inakaa kuwa na pesa. Hii ya mtoto wa gavana inakaa kuwa na pesa sana. Hii inakaa kuwa na pesa. Hii ya mtura, tuachane nayo. Hii achana nayo, hii ya gavana ni tunataka. Tupige hii sana sana. Unaona ndio pesa. Hello, walai, mimi sikai Nairobi. Hakuna vile nakaa Nairobi walai Palma. Mimi naenda Ocha, naenda Murang'a. Sindio? Sisi ndio nakaa Nairobi. Ani huo msumu ameniboa, ameniboa walai. Anachezaji wa msupa. Hebu niwekeni bag hapa hivi. Mabag zinakaa hapa hivi. Sindio? Acha kunishika mzee, nataka kunibia. Cha ujinga, unanishikashikaje? Mimi si mgeni Nairobi. Hello. Sindio, wewe acha tuongea, nishafika. Wazi. Hizo gari zinakuja ngapi saa ngapi? Kijana, uko na kichwa mzuri, mbona unaingia hapa kama ni kanisa? Kwani kuingia hapa kuna makosa tena? Eh? Inafaa uingie usimame hapa. Sio uingie ukuje usimame na sisi hapa. Kwa hivyo nyinyi mnasimama hapa ndani ndio msibonde na gari, alafu mnaniambia nisimame hapa ndio nibonde na gari, si ndio? Chana kuna baba ufala. Gari gani kwanza? Gari gani? Eh, madam kwani wenu wapi? Niulize. Hizo gari zinakuja hapa saa ngapi? Eh? Nimeambia nikuja kwa station nipande gari za kwenda Murang'a. Zinakuja kwa station saa ngapi? Gari za Murang'a. Eh, si ndio siko kwa station. Hii ni police station. Police station? Eh. Ai. Lakini nikiingia hapo kwa gate ni mwana tu jina station, sio jina police. Ndio nakwambia hii ni police station, sio bus station. Ai. Kumaanisha nyinyi ni polisi? Eh. Wacha uji, nyinyi si watu wa blue band?
Blue band wa gani wamevaa utumishi kwa yote? Nacho mimi ningia nikawaona. Nikadha nyinyi watu wa band. Tunataka tukena Moranga na nyinyi. Nyinyi mafande? Eh, si ni afisa. Poleni haki sana lai. Poleni mimi nafuta tu pole guy. Walai pole mimi na tu Moranga izeni walai. Acha. Eh? Hii ni bangi. Hii ni bangi. Ingiza kwa bangi. Hii kuharibikia kijana. Ona nipa nimeambia nikuje station walai. Station. Sasa hii ni police station. Ona ona poleni. Nyamaza. Nani Moranga? Nataka Ngiza kondani. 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 Ngiza